ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo. Subscribe sasa channel yetu ya Smile Media. Mtazamaji, hii ni kona ya Kayenze, tarafa ya Sanjo, kijiji cha Isangijo. Mwekezaji Mwana Kanami ameiomba serikali ya mkoa wa Mwanza kuingilia kati uharibifu uliofanywa na kampuni ya Nyanza Bottling Coca-Cola dhidi ya gari lake la nambari T.615 AKE iliyoweza kubomoa uwekezaji wa fremu hizi na kusababisha uharibifu wa thamani ya vitu mbalimbali. Nafanya biashara ya hardware yanafanyia kona ya Kayenze. Asubuhi nilikuwa jumuiya, nikapigiwa simu, nikaambiwa njoo haraka sana kwenye ofisi yako, kuna tukio limetokea. Kuna ajali imetokea, kuna gari imefeli breki, imeingia dukani. Kwa kweli ni ajali ambayo imenisikitisha sana. Kwanza namshukuru Mungu hakuna mtu aliyekufa mle. Kiasi kwamba alikufa mtu mle ilikuwa ni ajali. Ila kitu kingine kinaniuma, kitu yangu yote kule nani. Vitu vyangu vingi ambavyo vimeharibika sana, na mimi ni mwanamke mjasiriamali ambaye naangaika na kopa hela, nawaza nitafanya nini kurudisha hizo hela za watu. Naitwa Robert Mfungo, ni mmiliki wa nyumba iliyobomolewa na gari. Hivyo nina wapangaji hapa, biashara zao zimekwama, wanafanya kazi hapa ili wajipatie riziki, lakini sasa nyumba imebomoka na hawawezi kufanya biashara tena. Nina wapangaji saba kwenye hili jengo. Kwa hiyo sasa hivi nyumba imebomoka na wapangaji waendelee na shughuli zao. Kwa hiyo natoa wito kwa serikali itusaidie, ili mradi kampuni husika lililogonga nyumba hii, kampuni la Coca-Cola Company, tusaidie hii nyumba ijengwe, nipate stahiki zangu niweze kujenga hii nyumba au wanijengee nyumba. Baada ya saa 12 naona gari linasereleka linatoka kule juu. Ilikuwa nashusha ndizi. Inaporomoka. Wewe amelala. Ana habari. Gari imepita mbali kaenda kuingia ndani humo. Kwa majina ninaitwa Anthony Lucas Kubodola, dereva bodaboda kituo cha Kanami Center. Majira ya asubuhi nilikuwa site, nilikuwa kazini hapa. Gari hili la Coca-Cola Company lilikuwa linashusha ndizi maeneo ya kijiweni kwetu. Sasa sijajua dereva na tingo wake walijisahau, hawakuweka vigingi. Gari likaanza kuseleleka na kukatiza barabara na kwenda Kayenze na kwenda kufalamia fremu za wanakanami na kufanya shoti ambayo imeharibu vitu vingi vya samani. Hivyo sisi kama bodaboda hapa na sisi tumeathirika. Tulikuwa tunategemea sana biashara yetu kulingana na watu wakija kuhemea hapa mizigo. Tunabeba simenti, tunasomba magreti, kuna vitu vingi walikuwa wanakuja kuhemea hapa, na sisi biashara yetu imeathirika kiasi. Mimi kwa jina naitwa Mtakhema, ni dereva wa bodaboda hapa kituo cha Kanami Kenya. Kwa kweli nasikitika sana na hii ajali ambayo imetokea kwa leo. Imetokea majira ya saa 12 kamili ya asubuhi. Kwa kweli ni ajali ambayo pengine imeleta utata na kwa upande wa nyumba na kwa mmiliki wa nyumba. Kwa kweli nampa pole sana mwenye nyumba na pia natoa pole kwa kampuni la Coca-Cola Company. Naomba serikali sasa imulike macho, atumai lijengo lijengo kwa haraka, mradi tuweze kuendelea na shughuli zetu. Uzembe kabisa ulioteleza mpaka gari likaingia, na nahisi ni uzembe wa dereva na mpingo wake.
Manake kwenye gari huwa kuna kijingi wanaweka, lakini sio ibisau hawajaweka. Kwa hiyo moja kwa moja ni uzembe wa dereva. Kutoka kona ya Kayenze, tarafa ya Sanjo, mkoa wa Mwanza, naitwa Sebastian Salum, Smile Media. Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.